Bwana awabariki sana. Kwa hiyo tukafungua kitabu cha Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 19. Nisome vifungu vichache pale alafu tuone kile Mungu atupea katika ibada hii. Baba yetu wa mbinguni, pendwa mwana wetu Yesu Kristo, kwa heshima sana na kwa kicho tunakuja mbele zako Mungu, tukielekea kiti chako cha rehema. Baba, tunakuja vile tulivyo. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwokozi wetu. Mungu, ninaomba ukabariki ibada hii ya ndoa na ubariki yote tutakayoendelea tangu hapa katika ibada kanisani mpaka huku kwenye sherehe yenyewe. Tunaomba kwamba Mungu wetu mpenzi, utaridhika tukisema karibu Bwana wetu Yesu. Tunakukaribisha kwa sababu wewe mwenyewe ni bwana harusi ajaye, ni bwana harusi na unabidi harusi. Kwa hiyo tunakuomba uje Bwana, uhudhurie ibada yetu hii ambayo inakuwakilisha wewe, na uchukue yote mikononi mwako na chini ya ulinzi wako na uangalizi wako na usimamizi wako. Tuweke pana sisi, wewe uje usimame. Naomba ubariki kusoma kwa hili neno, na Baba ukapata kuchukua miguu hii usimame, na midomo hii ipate kunena. Mwisho wa ibada, sifa na utukufu zikakurudia wewe. Ni katika jina lako takatifu mpendwa wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya katika mipaka ya Wayahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, sio kumwamini, wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hii mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Asitubu. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambieni, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoe yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivi haifai kuoa. Lakini hakuambia usio. Mungu aongeze baraka kwa kusoma maneno kaini, na mwe na amani na mwe na utulivu. Nitachukua tu muda mfupi sana, Mungu atanisaidia nani. Sasa nataka niwatambulishe tu kwamba hivi tunao ujumbe wa wakati huu kwa jioni, ujumbe wa malaika yule wa saba wa mwisho ambaye ametangaza mengi. Ni katika kumwita bibi harusi wa siku za mwisho apate kujiweka sawa, kujitengeneza, kujiweka vizuri, kwa sababu wanawake anakuja upesi. Mungu nawabariki sana. Mnaona tukio linalotukia sasa duniani ni mengi tena. Nataka nikwambie ni kwamba Mungu amechelewa kuruhu, alipaswa awe amekwisha kuruhu, lakini sasa bado angali anamtafuta kondoo wake. Huwe ndo wa mwisho mahali fulani, kondoo ile akiingia lango lina
kuhakikisha na dunia itakutana na kifo ya wale wazee. Ni ile hukumu kali ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa kila wale wetu leo tunayo ndoa. Ndoa kwa kawaida, hii ndoa ya kawaida ni mfano wa ndoa ya mbinguni. Vile kijana mwanamume anatoka kwenda kutafuta mke, ndivyo Kristo. Kristo naye anatoka kwenda kutafuta kwa njia hiyo hiyo. Hakuna mahali popote bibi harusi anamtafuta mwanamume. Itakuwa ni ajabu. Sababu hata maumbile yanagoma. Lakini kwa kawaida ni kijana ndiye anayetoka kwenda kutafuta bibi harusi. Kristo alitoka mbinguni kuja kutafuta bibi harusi. Sio bibi harusi alipanda kwenda kutafuta bwana. Kwa hiyo unaona jina la Bwana limebarikiwa. Nitazungumza kwa uchache. Lakini hebu tuseme sote mahali ambapo tumesema mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawarudisha wapendwa pale mwanzo. Mungu na shukrani, Mungu tayari wako kwenye mafundisho yaliyowavuruga kwamba mtu anaweza akamwacha mke wake wakati wote akaoa mwingine na bado maisha yaendelee. Lakini Yesu akawaambia, Musa aliwapa ruhusa ya kuwacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, si kwa sababu Mungu alipenda. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu akawapa ruhusa, lakini tangu mwanzo haijawahi kuwa hivyo. Mwanamume mmoja na utitiri wa wake aliwarudisha pale mwanzo. Alright, kwa hiyo tusione, lakini ndicho kuonyesha alimaanisha tangu mwanzo haikuwa hivi. Na akawaambia hapo mwanzo, pale mwanzoni alimuumba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo hiki kitu kilichokuja kuingia huko mbele ilikuwa ni kupotoka, ilikuwa ni kutengeuka kutoka katika sheria na utaratibu wa Mungu. Amina na amina na amina. Na ndio maana jambo hilo linaadhimwa tangu mwanzo. Sasa nitakuwa nikisoma sehemu ambazo nabiiwetu amesema. Mungu na shukrani. Hiki kitu kinachowasomea hakina shida, ni neno kamilifu la Mungu. Ukiona shida kwangu sio ile neno, ni nini? Ukiona kasoro kwangu sio ile neno ninayoamini ni kasoro, na kasoro mimi ndimi nina kasoro. Nimechindwa kuishi maisha kulingana na kile Mungu alichosema. Lakini ujumbe ni msafi, haupasi kutupiwa mawe kwa mambo mengine. Ni mkamilifu sana kwa sababu ni Mungu. Na uwe mwangalifu sana yale unayosema kuhusu hili neno. Uwe mwangalifu sana. Utalipa kwa namna fulani kwa uchungu sana. Kwani afadhali niseme mimi lakini usiniseme lile neno. Watu wamepata mambo ya ajabu sana kwa sababu hii. Kwa ni waombe watafakari. Wewe sema wewe unazo na mambo ya ajabu ajabu sana. Neno lako limesema vizuri ila wewe utakuwa na sala. Mpo? Sasa iko hivi. Nani? Nani? Ndoa. Ndoa. Ndoa ndio desturi ya zamani sana. Ndoa ilitekelezwa kwanza na kuidhinishwa katika bustani ya Edeni. Mungu alipofunga ndoa ya kwanza ilikuwa ni ya Adamu baba yetu na Hawa mama yetu. Yeye ndiye alikuwa mhudumu wa ndoa hiyo. Akawaunganisha pamoja katika Edeni pale. Bwana asifiwe sana. Ndipo kuanzia hapo Mungu hangeweza kusema tu alipomuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, halafu baadaye akamfanya mtu kwa mavumbi
ya udongo, mavumbi ya ardhi. Halafu anasema zaneni mtaongezeka. Mtazaaje bila kuoa? Mtaongezeka. Kwa hiyo ikidi Mungu yule yule aliyeagiza mtazae mtaongezeka, ili vipi afunge ndoa, muungano ule mtakatifu katika bustani ya Edeni. Mwenye kuanzisha ndoa ni Mungu. Naona hicho kitu? Sasa nataka nianzie hapa. Lakini ukiangalia pale mwanzo kurudi, utakuta kitu kinasema kwamba mwanamke ni sehemu tu ya mwanamume. Kwa sababu mwanamke alitolewa katika mwanamume. Ni zao kutoka kwa, yani by product. Sidiyo? Amen. Nisikilize tu utaona kama mtu anasema mbele. Halafu utaiona ndoa ni nini. Kwa hiyo wapendwa wangu, haya mambo yame, kwa sababu yamepita katika utitiri wa walimu, ndoa na talaka imepotoshwa. Leo hii haieleweki tena. Na ukitaka kuona kwamba imepotoshwa, watu wanaweza wakaoana leo, mwezi ujao wameacha. Hiyo ni ishara kwamba ndoa imepotoshwa, haijulikani tena. Sasa omba tusaidie, labda naweza nikaona, pengine nikakusaidia ukaelewa kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alipokwisha kumaliza kuumba vitu vyote, akamuumba Adam. Vitu vyote ajabu vilikuwa pea. Yuli. Jike simba. Dume simba. Sim chuis. Dume. Tui jiki. Yuli. Na ilipopaya nafika jioni, viumbe vyote vililala kwenye bustani ya Edeni. Kulikuwa kuna dhambi. Kulikuwa shwari. Hakukuwa na simba na kuna tui. Anakula mnyama mwingine. Kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Amina. Hiyo ilikuja baada ya dhambi nyingine. Sasa binadamu mwili ndio hivi. Simba, dume hapa kitu kingine. Tu hivi ndio hapa. Bila. Halafu kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Adam. Na yeye ni pola. Alala kwenye yake. Kwake. Mungu alikuwa anashuka, mara alikuwa anashuka, mara Mungu alikuwa anashuka kila jioni. Kuja kuangalia. Halafu aongee na Adam, amuulize anajisikiaje. Mungu akasema roho haifai kwa mtu huyu kuwa peke yake. Amen. Ana upweke wa kutisha. Basi nitamfanyia msaidizi wa kufanana na Bwana. Sifa sana. Basi usiba kile mbarika. Wala tu. Wala milio ya wanyama. Anahitaji msaidizi wa kufanana na yeye. Sasa nisikilize kwa msaidizi alitoka. Mungu hakuenda kwenye uumbaji tena. Maana alipomuumba Adam, alimuumba na msaidizi wake mwanadamu. Amen. Kwa kule ndani kulikuwa Adam na msaidizi. Kwa hiyo ilitaji operation ya hiyo itokee duniani. Hata sayansi hawezi kutuletea operation ya hiyo ya kumtoa mwanamke akiwa sehemu ya mwanamke. Amen. Ni Mungu pekee. Sasa sikiliza anasema. Ndipo wakati kwa hiyo yeye anatoa ubavu kutoka katika ubavu wake na kumfanya Hawa. Lakini ngoja nikwambie, kila kitu alichomfanyia Hawa kidogo bado. Ngozi kidogo bado. Nyama kidogo bado. Roho kidogo bado. Kila kitu kidogo bado kwa Adam. Amen. Naona? Sawa. Kisha akafanya akatoa
ya kike kutoka kwa Adam. Kwa Adam alipoumbwa alikuwa na roho ya kiume masculine, alafu alikuwa na roho ya kike feminine. Bwana sikuza. Kwa hiyo ikafika sasa mahali Mungu akaondoa ile roho nyingine ya kike, kwa hiyo ikabaki masculine ya kiume jasiri. Hata kama ulikuwa unavizia kwenye nyumba ukidhani kuna mwanamke pekee, ukisikia sauti ya kiume tu unaanza kutoka kutokea, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoumba mwanamume kuwa jasiri. Bwana asifiwe sana. Haya, akatoa roho ya kike kutoka kwa Adamu akaiweka kwa mwanamke. Sikiliza hiyo roho ile ya upendo ya kike, pole, mnyenyekevu, haleluya, yenye huruma. Kwa hiyo ukikuta mwanamke anaongea kiume, kuna kasoro. Hai, kwa hivyo kama mwana kuna kitu fulani hapo ambacho si sawa. Mpo? Ninasoma tu hiyo na biwewe alivyosema, roho ya upendo ya kike, pole, nyenyekevu, na akaacha roho ya kiume kwa Adam. Sasa kama kuna jambo lolote tofauti, basi kuna upotovu mahali fulani. Sasa ndipo hao walikuwa mmoja. Kwa hiyo ukikuta kitu tofauti, ukikuta roho ya kike inaongea kiume, kuna tofauti. Na ukikuta roho ya kiume inaongea kike, kuna tofauti. Kuna upotovu. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba mwanamke alitoka katika mwanamume, na ndio maana watu wanawatangaza kuwa mume na mke, sivyo? Amen. Eh, kuwa mume na mke. Wanasayansi ni mashahidi wetu, wanatuambia mwanamume ana mbavu pungufu ya moja. Ukihesabu hizo mbavu upande wa kulia utakuta ziko 32. Ukihesabu upande wa kushoto una 31. What is missing? Hii ambayo imekosekana ndio mwenzi wako, ndio mpenzi wako. Na ndio maana kuna vitu watu wanafanya bila kujua. Mtu akioa kwa na mwenza mume wake, mke wake pale. Ambapo ndipo ambapo kuna ubavu huko. Utakuta anamshika mkono wa kushoto. Uweka ukuta anamshika mkono wa kuume. Hatari ndio. Alikuwa mwanamke mbavu zake zote zimetimia. Kwa sababu yeye hakuna kitu kilichotolewa kwa ila yeye alitolewa kwa kingine. Mungu anambariki sana. Sasa naomba mnisikilize tena kidogo, ili niweze kwenda kwa haraka kwelikweli. Yani mnisikilize tena kidogo, nasoma hapa. Nisome tena kitu kingine hapa kidogo. Na mwanamke ni sehemu tu ya mwanamume, kitu kilichotolewa kwa kingi. Mwanamke hakuwa katika uumbaji ule, uumbaji wa asili hakuwepo. Mungu alikuwa ameshamaliza kuumba, ndipo akaja akamtoa mwanamume baada ya kumaliza kuumba. Kwa hiyo hakuwa kwenye uumbaji wa nini, wa asili. Mungu alikuwa tayari amemaliza kuumba kwa miaka na miaka na miaka. Kuvipa majina ya viumbe vyote. Mwanamke alijua majina ya wanyama kupitia kwa Adam. Amina. Adam alikuwa ameshaita majina yote. Kwa hiyo hawa alikuwa anaweza kuuliza, hani, na huyu huyu ni simba. Hani, na huyu ni chui. Hani, na huyu huyu twiga huyu. Aisee. Hani, na huyu huyu ni. Kwa hiyo kupitia kwa Adam, si Mungu. Amen.
Kwa hiyo yeye anamfanyia msaidizi, akatoa ubavu kutoka kwenye ubavu wake, akafunga jeraha, akalifunga, you know, kisha anamfanyia msaidizi. Basi mtu katika roho yake alikuwa mwanamume na mwanamke hapo kabla, kabla Mungu hajatenganisha, alikuwa mwanamume na mwanamke hapo kabla. Lakini alifika mahali akatenganisha, akaondoa roho ya kike kwa mwanamume, na kwa hiyo mwanamume akabaki kama mwanamume. Haleluya! Hii ndio sababu Mungu aliamuru hata mavazi yetu yawe tofauti. Kuna mavazi ya kike yampasa mwanamume kuvaa, na kuna mavazi yampasa mwanamume kuvaa. Aliweka tofauti ya jinsia. Aniambie leo shughuli tulizo nazo, jina la Bwana libarikiwe sana, inaonyesha watu wamesahau chanzo chao. Kwa hiyo tunaona basi mwanamke ni sehemu ya mwanamume, na mwanamume anapojitwalia mke, na kama yeye ni mke wake kweli, hakuchukua wa mke. Mke aliyepewa na Mungu, yeye atakuwa tu kama sehemu yake kwake. Hiyo ndoa itastawi, hiyo ndoa itadumu, kwa sababu umechukua sehemu yake. Lakini sasa kwa nini ndoa ni kwa sababu unatoka kwenda kuokota mtu wa mtu mwingine. Na nitakwambia kwa sababu gani. Unachukua mtu wa mtu mwingine, hakika hiyo ndoa ni moto wa kutea baya. Au ni ipe jina tu hili zuri, ni kuzimu duniani. Hamtatulia kwa sababu kila mwanamke ana tabia za mwanamume fulani. Wanaelewa ndoa itasoma, ndoa itakuwa, kwa sababu tabia za mwanamume zinatambulishwa na mwanamke aliyemwoa. Wazie kama baba huko Mbole, umeoa mwanamke moto, ndiye mchanganyaji katika mtaa huo unaoishi. Niambie ndoa hii, kwa hiyo inabidi uoe tabia bana zifesa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo sababu kuna vurugu nyingi sana katika ndoa. Ni kwa sababu unatoka unaenda kuoa msichana fulani mwenye macho mazuri, kahudhurungi ama macho yenye samawi ama kitu kama hicho, na msichana fulani mwenye umbo zuri na unampenda. Mara ya kwanza anapopata mtoto wako wa kwanza, meno hayo ndiyo yanatoka, naye anapata makunyanzi na kusehi, na ndipo unataka kumfukuza. Na baadhi yenu ninyi wanawake mnapata maskini mvulana mdogo akikana nywele zake maridadi, mwagilia nusu kombo na mafuta sijui aina gani, na zilizopindapinda akajiwekea wivi wivi, mwanaume maskini mawivi, nazo zote zitang'oka kwa sababu ya maisha. Unaanza kutembea, ulikuwa unaona anatembea kama mzungu, lakini unakutana kuona anatembea anapigapiga anapiga nani hivi. Sasa kama ulimuokota tu kwa sababu ya kuangalia urembo, haichukui muda, unaanza kusema hii kweli itokote ngoma ngeuke, si ndio? Yes, nao ndio zinaoka. Na ninajua jambo hilo kwa ujuzi, lakini unanasa na jambo hilo bado tutakuzungumzia baadaye kidogo juu ya hili. Unapaswa kuomba kwanza, maana mwanamke ni sehemu yake, na iwapo umemkumbatia mwanamke kwenye kifua chake na kumchukua awe mkeo, na yeye anakupiga chapa, anakupiga nini? Anakutia chapa. Haya, tutalisoma hilo.
tukajisema namna hii ili kwamba mpate kufahamu. Basi mwanamke mwingine yeyote kwenye kifua hicho hakalingana na chapa hiyo, na Mungu akakuhusisha na hilo. Basi wewe kumbuka tu jambo hili. Kwa hiyo ndakupenda, unaona kile kinacholeta shida. Kuna vurugu nyingi sana katika ndoa kwa sababu watu wanaenda ovyo katika kutafuta mke. Kuna vitu wanaangalia ambavyo Mungu haangalii. Bwana asante sana. Sisemi sio mwanamke mzuri mrembo, utaiona hapo chini kidogo, nitaifafanua kidogo. Bwana Yesu awabariki. Na jioni ya maumbile ni Marekani. Ndio maana nasema jioni tutakuwepo nini? Nuru. Nuru itaangazia kuanzia magharibi. Ikirudi mashariki. Injili imesafiri muda mrefu miaka mingi kutoka mashariki. Ikaelekea duniani kote, ikapotea magharibi. Sasa lakini wakati wa mwisho injili itazungukia kutoka magharibi, itarudi mashariki. Hivi sasa bado tunao kidogo tu, tunawakabidhi wa Israeli Injili. Amina. Sisi tutakuwa tumemaliza muda wetu. Amina. Hatuna budi kuondoka. Amina. Sawa eh? Sasa angalia, taifa duni sana ulimwenguni ni hili la Kimarekani. Ndio chafu sana katika kundi hilo. Hiyo ni kulingana na takwimu. Visa vya ndoa na talaka katika taifa hili ni vingi sana kuliko mahali pengine popote ulimwenguni. Na mataifa mengine yanaliga. Asitu mengine. Kwa hiyo kuna kwetu mikono. Yanaliga. Tulikuwa na kuiga Ufaransa, tukiiga Ufaransa, uchafu na vinyaa ya taifa hilo. Na sasa wao wanatoa mabasi yao kutoka kwetu. Tulivuka mipaka. Watu ambao wana umri wa kutosha wanajua kwamba mitindo ya mavazi yote ya kina mama ilitokea Ufaransa. Kwa mataifa mengine yote yalikuwa yakiiga mitindo ya mavazi Ufaransa. Lakini kumbuka, ustaarabu unasafiri na zama. Kadri ustaarabu unavyozidi kuendelea, wala unavyozidi kuendelea kwa ustaarabu, ndiyo dhambi na shamiri kwelikweli. Kwa hiyo ule ustaarabu ukavuka bahari, mlango bahari, ukaingia Marekani. Na sasa hivi ule ustaarabu umeenda mpaka pwani ya magharibi. Vitu vyote tunavyoona leo duniani vya ovyo vinatokea Hollywood. Na Hollywood ndio lango la kuzimu. Ndipo ambapo kuzimu inapitia kule duniani. Na watu hawajui. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini asante kwa nabii. Mungu na shukuri. Kwa mungu ya mbawe ni ni kwa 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 ile chaka wa kwa chedis kwa mungu ya mbawe kwa los angels. Los angels ndi kwa mbawe shiko la kuzimu lipo, na ndi kwa pepo watu wa kila aina wanapanda kutoka pale, wanakuja kuzagazaga duniani mungu kwa kila aina. Wasomo wa Biblia mtanikubalia kwamba katika muhuri wa tisa, kama sikosee, shimo la kuzimu lilifunguliwa, kifuniko kimefunguliwa. Kifuniko kilipofunguliwa, kila pepo mchafu yuko duniani na wanatembea, wanatembea. Lakini wakati
asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niwaulize, hivi katuni kimeanzia wapi? Hapo inapumbaza kwa kweli.
sisi tumepewa chama chama, njia ya maisha yenyewe ni chama. Tuna haki ya kufanya njia yetu wenyewe, kuchagua njia yetu wenyewe tunayotaka kuishi. Ukiona mtu anaishi maisha fulani, huna cha kufanya juu ya hiyo, ni chaguo na ni haki ya msingi aliyopewa. Ni sawa, elimu ni chaguo. Tunaweza kujichagulia iwapo tutaelimishwa ama iwapo hatutaelimishwa. Hilo ni chaguo tulilo nalo. Mtu anasema hivi, popote imetosha, si uendelee. Lazima ni chaguo. Mwenyewe anasema mimi nitasoma mpaka nikose mwalimu. Mema na mabaya ni chaguo. Kila mwanamume, kila mwanamke, vulana na msichana, inapaswa kuchagua iwapo watajaribu kuishi vyema ama hawataishi vyema. Ni chaguo. Kana chaguo maisha. Bwana asifiwe sana. Chaguo ni jambo kuu sana. Sawa eh? Kikomo chako cha milele ni chaguo. Na wewe ikawa usiku wa leo au mchana wa leo, baadhi yenu wakafanya chaguo la mahali ambapo mtaishi milele. Baada ya maisha haya kuna mahali, kuna mahali mtu anaenda, lakini itategemea na chaguo lenu. Wapi Bwana abariki sana. Kwa hivyo nalo ni chaguo. Una chaguo la kanisa. Hapa una chaguo la kanisa ambalo waweza kuhudhuria. Hiyo ni haki yako mwenyewe. Alipanda kuzungumza na kanisa hapa sisi. Ni haki yako wewe kama mtendaji kujichagulia kanisa lolote unalotaka kuwa mshirika wako. Hilo ni chaguo. Naona si lazima uhudhurie lolote na hayo makanisa kama hutaki. Sio lazima ndio kwenye Yesu kilo tatu. Unachagua. Sawa? Bali ukitaka kubadilisha kanisa kutoka labda kanisa fulani kuja kanisa lingine, hakuna chochote kinachoweza kukuzuia. Hakuna mtu anaweza kukuambia ama kukuambia usihudhurie kanisa fulani. Hata ni chaguo. Demokrasia yetu tuliyopewa ya kujichagulia. Nachagua. Mimi nitakuwa Katoliki. Nitakuwa Methodist. Mimi nitabaki Lutheri. Mimi nitakuwa hivi. Na niruhusie usikubali kwa kafiri. Chagua. Hata mahali fulani ambapo jina la Mungu lipo. Useme ah, mimi nitabaki hivi. Hiyo ni chaguo baya. Bado ni chaguo. Taka nini? Haya. Kuna kitu kingine. Unachagua pia, unachagua chagua, unaweza kuchagua kanisa hili. Na unapochagua hilo kanisa, unafikiria litakuongoza hata kikomo chako cha milele. Amina. Usichague. Amen. Si kwa sababu kuna watu maarufu huko, kuna watu mashuhuri, mimi naenda hivi. Ah! Una hakika ninakupenda. Amen. Na mwisho ukifika unaenda wapi? Amen. Kwa chaguo kanisa ambalo litakuhakikishia utafika kule unapotarajia. Amen. Hakuna mtu hapa asiyetaka kwenda mbinguni hapa. Hata ungemuuliza mlevi aelewa na wayawaya na maneno. Ndugu, unataka kwenda tunakuwa na kutegemea kwamba ni watakapolizika watanipigia maombi. Maombi yale yatanifikisha kule nilipokuwa. Ndiyo. Unaweza kuchagua kanisa ambalo lina kanuni fulani za imani na ukashiriki.
lakini kumbuka unalo jambo lingine ambalo ni neno. Neno litakuwa neno, inakupa sifa zako. Kwa hiyo kuna hiyo sheria isiyoandikwa miongoni mwetu ya kuchagua. Mungu hajawahi kuiandika haya. Amani, nakuja kwa dada. Sasa kuna chaguo lingine. Chaguo hili lingine ni mwenzi wa maisha. Hapa mbele yetu tumekuja kushiriki chaguo la ndani, tumekuja kushiriki chaguo la nje, tumekuja kushiriki chaguo la mbingu. Hilo ndio chaguo lingine ambalo ni kuu kweli. Una haki ya kujichagulia mwanamke ambaye unataka awe mke wako wa maisha. Sio siku mbili tatu. Mwanamke ana haki ya kujichagulia mwanamume. Anasema lakini ukisema mwanamke hawezi. Ah, ngoja basi. Tusubiri. Mwanamke anafanya chaguo. Analifanya hivi. Ama kwa kukubali chaguo la mwanamume. Ama kukataa. Amen. Hiyo ni chaguo. Amen. Kukataa chaguo la mwanamume ni chaguo. Ama kukubali chaguo la mwanamume nani. Kwa hiyo Miriam alipokubali, kwa hiyo chaguo lake lilikuwa ni dada. Amen. Si ndio? Amen. Kile ni kitu kizuri. Kuna chaguo lingine tulilo nalo maisha ambayo nimesema hilo ni mwenzi wa maisha. Yaani mwanamume au kijana mwanamke anayeingia maisha amepewa haki ya kuchagua. Kijana mwanamume kuchagua. Kijana mwanamke ana haki ya kukubali ama kukataa. Lakini ni nani chaguo? Pande zote mbili. Wote wawili mwanamume na mwanamke wana haki ya kujichagulia. Ia Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tulipo kilicho tuleta hapa ni chaguo. Ndio chaguo hilo, alafu chaguo likakubalika. Hawa.